Come on, Kenyans, wake up. My brother is here. He's not even a member of the Roots Party. Where is he? Hey, can you stand up? Yeah. That's my brother, anaitwa Mzito wa Rhumba, kwa small radio station kule Bungoma. Lakini yeye namtreat tu kama nyinyi. Hakuna special treatment hapa. Alikuwa anataka kusimama kura, just sit down. Nikamwambia it's your democratic right but not on my party. Because ukijaza mama yako, brother yako, nyanya yako, auntie yako, munaenda bunge kufanya nini?